DJ Sports. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club imekamilisha usajili wa mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Rwanda, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni ameweza kufanya vizuri sana kunako ligi kuu ya Rwanda. So far tumeweza kuona kwamba mchezaji huyu akiwa ameibuka na tuzo ya mfungaji bora wa msimu huu mwaka 2022-2023. Hivyo tunaweza kusema Leandre Essomba Onana, moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni amekwisha kusaini kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bila shaka tunafahamu ya kwamba Leandre Essomba Onana aliweza kutua hapa Bongo kunako majira ya arasili hapo jana, na hivyo tuliweza kuona kwamba aliweza kupokelewa na kuweza kutua kunako ofisi za klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini tumeweza kuona yote ambayo aliweza kujili, lakini kubwa ni kuhusiana na mchezaji huyo mara baada ya kuweza kukamilisha usaili wake wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwenye msimu wa mwaka 2023-2024. Bila shaka ni moja kati ya mchezaji ambaye hivi karibuni alikuwa akizungumzwa sana kwa nyanja tofauti tofauti. Hatimaye mchezaji huyu amekwisha kusaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni kukumbushe tu mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda ni Leandre Essomba ambaye kwa sasa ndiye amesaini kunako klabu ya soka ya Simba, huku Simba Sports Club ikiwa inaendelea kufanya usajili mkubwa kwa umakini mkubwa ili ihakikishe inarudisha makali yake ambayo waliweza kuyapoteza hivi karibuni. So far tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club ikiwa inafanya usajili kwa umakini sana. Hii ni mara baada ya takribani misimu kadhaa kufanya usajili ambao uliweza kuwaumiza mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. So far tumeweza kuona kwamba Simba wameweza kujizatiti na kutaka kurudisha ubabe wao hasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni mara baada ya kuweza kulikosa taji la ligi kuu mara mbili mfululizo, misimu miwili mfululizo. Nadhani tunafahamu ya kwamba Young African ndiye klabu ambayo iliweza kuchukua taji hilo mara baada ya kumpokonya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo Simba wakiwa wanaendelea kukimalisha kikosi chao hasa katika safu ya ushambuliaji. Hivyo ni moja kati ya mchezaji makini kweli kweli ambaye amekwisha kusaini kunako klabu ya soka ya Simba. Nini maoni yako wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem, kibao za kimichezo na burudani. Nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante, kwa heri.